na awa. Tamu zaituni, tunda la peponi na lila, na lila. Gemu ya sakafuni, tunadundishana kipira, kipira. Napewa penzi sabuni, linalontakasa madhira. Huni tahani hayuni, mkali watatu bila, bila. Baba, mbona tuendelea kuteseka hivi vyote? Hatuna pesa, tupati chakula. Tunateseka, hatuna, siwezi kusaidia kwa lolote. Sina kazi, sina nini. Sunania? Itakuwa kuendelea kusoma. Have a future for yourself. Itakuwa vema zaidi. Kisomo chako umesoma kutoka hapa, mpaka ukafikia hapa. Kisikwamia hapa tu kwa sababu hatuna hela. Situlikusaidia kusoma mpaka hapa. Hata hii ingine, Mungu anajua tutatoa hela. Sitatoka tu. Hata kama tuna haba wa chakula, hiyo sio kikwazo cha kuweza kuzuia wewe kusoma. Mimi nataka kufanya vizuri. Wewe ni mwanangu wa kwanza. Kweli baba. Mwanangu, najua labda mimi naona mbali kuliko vile wewe unavyoona. Sababu wakati huu unaweza kuishi maisha mengine, labda unataka kwanza kufanya kazi kwa kuta mambo yamekuwa zito. Unataka kukimbilia ndoa na mapema. Na una karia, kuna kisomo, una ujuzi wa kazi yote. Lazima uwe na ujuzi, na mimi nitatika kama lazima tupate hela za kufundisha chuoni. Upate hati yako ya chuo, uwe una jambo la kujivunia, unaweza kutafuta nayo kazi. Lakini sasa hivi hivi unasema unaenda kufanya kazi. Umesoma kazi gani? Sijasoma. Sasa,